Kwa jina naitwa Fanuel Utashobia Kasenene, ni afisa mazingira ambaye ni mratibu wa mradi wa ustawishaji wa jiji la Mwanza katika swala zima la kujenga ustahimilivu wa jiji la Mwanza. Ni mradi ambao kwa Kiingereza unajulikana mradi wa Green and Smart Cities. Kwa jiji la Mwanza, mradi huu unatekelezwa katika halmashauri ya jiji la Mwanza ambao ni Nyamagana, afu na halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Sasa mradi huu una vipaumbele vitatu. Cha kwanza ni eneo la uchumi, kujenga uchumi wa kijamii, yani Sustainable Local Economy Development, ambayo kwa kitaalamu wanaitwa LED. Ya pili ni kujenga miundombinu stahimilivu, green infrastructure. Alafu ya tatu ni eneo zima la matumizi ya dijitali katika kutoa huduma kwa wananchi pamoja na wadau mbalimbali ambao wako ndani ya jiji la Mwanza. Kwa siku ya leo tulikuwa na mafunzo yaliyolenga kushirikisha waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza pamoja na watendaji wa kata pamoja na management katika kupokea maelezo na mafunzo ya utengenezaji wa taarifa za kijiografia ambao ni Geodatabase Development Program ambayo inafanywa na mshauri mwelekezi ambaye anajulikana kama Technical Environment Limited, ambao wao ndio wamepewa shughuli ya kuijengea uwezo jiji la Mwanza. Kwa majina ninaitwa Ephraim Danford, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kitanzania ya Techno Environment Investment Company Limited, ambao ni wataalamu washauri kwenye huu mradi wa Green and Smart City sasa unaotekelezwa hapa jiji la Mwanza. Na tumekuwa kwenye zoezi hili kwa muda mrefu, kwanza na kujengea uwezo wataalamu wa halmashauri, lakini pia kuweka au kusimika mifumo ya GIS. Lakini lengo kubwa la huu mradi ni kuanzisha kanzi data ambayo itahusisha vyanzo vyote vya mapato kwa maana ya data, lakini pia takwimu nyingine mbalimbali zitawekwa sehemu moja. Sasa tunahitaji jiji letu kuwa katika mfumo wa kidijitali, kwamba mwananchi akitaka kupata taarifa zinazohusiana kwanza na hali ya umiliki wa ardhi anaweza akaziona kwenye mfumo wa Geodatabase. Akitaka kujua taarifa za huduma mbalimbali ndani ya jiji anaweza akaziona katika huo mfumo. Akitaka kujua miradi inayotekelezwa ndani ya halmashauri ya jiji ikiwemo miradi ya barabara, miradi ya ujenzi wa masoko, miradi ya mbalimbali iliyopo ndani ya halmashauri unaweza ukaipata katika eneo moja la mfumo wa kidijitali ambao tunaita Geodatabase. Sasa ni matarajio yetu baada ya huu mradi, jiji la Mwanza kwanza litakuwa ni jiji la kwanza kuwa na kanzi data ya data mbalimbali zote kwenye chumba kimoja ambao ni GIS data center au room. Lakini pia kutakuwa kuna mifumo ambayo inawasiliana moja kwa moja na wataalamu wanapoenda kukusanya data huko kwenye kata zetu na kwenye mitaa, level za mitaa. Lakini pia tuna mfumo wa ukusanyaji wa mapato ambao uko TAMISEMI, TAUSI. Huu mfumo ndio mfumo mama na utakuwa unalishwa taarifa na kanzi data yetu. Kwa hivyo tunategemea makusanyo yataongezeka, lakini pia utoaji huduma na kuwafikia wananchi kutakuwa kwa ufanisi zaidi. Tunatarajia database hii au kanzi data hii tunayoiandaa itaanza kutumika rasmi mwaka wa fedha wa 26-27, nikizungumza kwa maana ya Julai mosi.